Unacheki? Kuna historia bibi yangu inanishangaza. Story gani? Asubuhi tumeamka tukapigana. Mkapigana kwa nini? Sema vita. Vita. Kwa hiyo nyumba? Mm. Tumepigana vita ya shetani. Kila mtu kwanza akakufa. Ala? Aje. Kia, unajua tulieni niwaambie story ni ya nani? Nilisema story ni yangu. Mbona tulia nawaambia? Sawa, mwenzio story ni yako, atuambie. Alafu kesho mniletee njugu. Hizi vitu hazishiki. Sasa, unaona bibi yangu yote time tumepigana, tukapigana like almost 24 hours. Kila mtu akakufa. Unaona time nilikufa, nikasikia wale mabeste zako wamekuja, ndio nimeamuka. Naona mnakuwa watu wa maana. Mwenzio, unaongea nini wewe? Nasema hivi, story ni yangu, tulieni msikize. Sawa. Kazi yenu ni kusikiza. Sasa, unaona hii siku ingine? Huyo bibi ashainipiga kofi, nile spendangi kuambia watu. Kwanza unajua bibi yangu ni Wanyeri. Wale nituanga, levita nilipigwa na karo. Naikumbukanga na lia, lakini siwezi lia machozi. Mbona? Ndalia aje machozi mjue. Nimesema hizi vitu hazishiki. Kesho, sikia. Sasa, fanya hivi. Kila mtu aende afike kwa na asalimie mama yake sana. Lakini mwenzi, hizi vitu za kuharibikia. Nilisema maisha ni yangu. Tokeni hapa muende.